2012 yeye ndiye alikuwa tumepanga na yeye. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Tulikuwa tumepanga na yeye vizuri. Na in the absence of the MP here we don't know. Wapi Osanga? Osanga uzima! Osanga. Osanga wende waambie watu ya kwamba yule MP ambaye tulikuwa tunataka hapa Matungu ndio huyu amelala hapa. Hapana. Osanga atafanya kazi yake ndio tuone. Lakini nimetaja jina bari yako. Ya pili, pokeeni salamu kutoka kwa Azimio. Kwa President of this Republic, Raila Amolo. Na hiyo nataka msikie. Kabla sijatoa sauti. Mheshimiwa Waparanya na hiji na Wamalwa wangekuwa hapa lakini wako kwa ziara zingine. Pole sana mama ametuma risala zao. Taka niambie Ruto. Niambie Gachagua. Mbele askari wake hapa. Wakatae kuchezea wa Kenya. Jana Ruto alikuwa amevaa shati ya bangi. Uliona hiyo shati? Anataka kutuambia nini? Ikiwa deputy wake anasema nisiende Muranga, nisiende Mount Kenya, maraki mimi mtu wa bangi. Hiyo contradiction ya president na deputy imetoka wapi? Naambia watu ya NSIS mkiwa hapa. Mwende mwambie serikali ya kwamba wale watu ambao wanapigwa marisasi na polisi. Hata wewe scrap itafika. I was a police officer for so many years. And I know what becomes of the police. Nasikia msikii. Askari wetu ni wazuri sana. Lakini wale vichaa ambao wanaambiwa kwenda upige risasi, you are on your own. Wakati ya hegi ikifika, utabeba msalaba wako. Kesho tunazika mwenzetu hapo Matungu. Yule kijana ambaye alipigwa risasi ya mgongo. Alipigwa risasi ya mgongo. Inaangalia sio hivyo. Risasi ikatokea huko. Na alipigwa na askari. Ninyi ma MCS, ninyi ndio watu wetu. Ingawa mlinyang'anywa mshahara na Uhuru Kijata. Ile mshahara yenu ambayo ilikatwa hivi. Mjihadhari sana na mambo ya kutembea na vikapu huku na huku. Raila ameniambia kwamba Baraza is the chairman of ODM Kakamega. Na amesema kwamba Baraza jipange na watu wa Kakamega. Apange ODM Kakamega. Na muwe kwa mstari wa mbele. Msipojipanga mtapangwa. Mheshimiwa Sabulo Uranga mane. Wewe ndio waziri wangu wa bangi wewe kaa hapo kwa. Nataka kuambia Mheshimiwa Baraza leo panga ODM Kakamega County rais wetu Raila Amolo Odinga ako na wewe mchana usiku na siku ile nyingine. Wengine wamesema tunatembea wanafanyia baraza sijui nini. Si baraza ni wewe baba yeye. Sana toka hapa. Unataka niende nipokonye nini? Ndio swali ndio watu wajue. Nasikia msikii. Alafu kuna matangi ya maji natoka ya Mount Kenya. Tunajua nani ana supply hiyo matangi hapa. Niseme ni siseme. Niseme ni siseme. Watu waheshimu watu hapa. Watu watuheshimu hapa. Unje tena kunye charamu ipo ma. Huu mmea asikua. No matter how much you want, little how much you want. If you talk with me, I'm going to go with you. You want to come with me? I'm going to come with you. I'm going to come with you. Wakati baraza ametoka kwenda ngambo, wengine wameanza siasa kufukuza baraza. Na hii 18.4 billion, 18.4 billion pesa ya county. Itatumika. Sifanyi siasa lakini watu wangojea wakati yao. Hata mimi nangojea 2027. Na mimi pia niko na lineage yangu. Na line yangu Kakamega, line yangu na Raila Kakamega ni baraza. Wewe ukitaka kuja na kitu kingine wewe kuja jaribu. Ili sifanye kazi yake, ili sifanye kazi yake achana baraza. Mimi nijasema hiyo umesikia? Wewe mama kai chini. Kesho nataka nyinyi wote. Ina angala sio usiku mwana wa fiulia. Na wale ma MCS ambao mko dukudu. Ukiwa wewe ni MCA na unapinga mambo yangu, nataka watu ya roots wajitokeshe leo waanze kukimbisha wao hapo chini. Wangapi watakimbia? Tuko na ODM ama DAP
Na ukileta nukus kwa kwamba unataka kwenda huku na huku, roots party yako na wewe. Wallahi mami tutatolewa. Niseme ni siseme. Sabura. Ikalangana na majembu. Wakuma nyaru mwana FWC ya saa. Wakono kutai sana sikari. Ikalami ni barata. Lakini ukitoka ndo, utaenda inji. Wamana yuna potential government. Wakati yako itafi. Niseme ni siseme. Mami mwaleko matimu mbaka ya kubo. Sasa, hii ndio hii. Miaka mitano, ukiwa na pesa ya county, pesa ya treasury, pesa ya serikali. Miaka mitano. Budget ya kwanza, unajenga. Budget ya pili, wewe ni mwaka wa pili unajenga. Budget ya tatu, alafu wewe unakuja hapa kuambia watu. Kwamba, habarasa kano kekalanga hali, kekalanga hali. Ande mundo mrukwa panga na doa kwa umanya. Alafu naanda kusema, ati aongeingi na watu wa shiki simu. Mwana mbe barasa mbevaa leo. Mwana, leo kaya toko yuku wanasa shinga nefwe. Hata hii mkeka hii ya redi tutamuondelea. Manake wanalia, ati barasa kiena mahali anaela na mkeka. Hii tutatoka, tutatoa, barasa ataanda kutembea hapa na hapa na wanaitwa iji. Kweli rongo. Mimi nasema kama rais. Tulipata 2.8 million votes. Zikaibiwa. Shinduo. Na nitu kutoya kwa shati ya bangi, sasa nataka kuambia watu. Akuje ajua kwamba hata kileta uongo wa aina huo, hatuta amini yeye. Ruto akitaka kufanya kazi mzuri, atupe kachangwa nje. Atupe ichungwa nje. Semeni ye? Atupe nini nyoro nje. Semeni ye? Atafanya kazi yake vizuri. Na kwa hayo machache, nataka nishukure bantu wanje mimi Bwanga na Kakamega kwa jumla. Ile ukuzi mnafanyanga hapa kila siku. Na wale ambao wanakuja hapa kujifanya ma MCS nini? Baraza siku na watu ni mawaziri na wako kwa contract ya 2 years. Na wale watu unajua tulitoa wapi? Futa yote kama wataki. Asante sana. Huyo ni Wajackoya. Mungu ni Wajackoya.